kila uganga. Yeyusha, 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 yeyusha kila uganga, yeyusha kila uchawi, yeyusha kila uganga. Na yote ambaye amekaa huko, ambaye bado amekutama, na kutisha malaika sasa, na achilia malaika, na achilia malaika. Yeyusha kila uganga, yeyusha kila uchawi, yeyusha kila uganga, yeyusha kila uchawi, yeyusha kila uganga, yeyusha kila uchawi, yeyusha kila uganga, yeyusha kila uchawi. Lema sakatala maseketeri ya mande likabaya suka bareshka. Napita na upanga wa Bwana, napita napitisha upanga wa Bwana, napita upanga wa Bwana, kwa upanga wa Yesu, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Jehova, kwa upanga wa Bwana. Naachilia upanga, naachilia upanga kwa damu ya Yesu, naachilia upanga. Yeyote yule ambaye bado ora baseketeria likabaya soketerika, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana. Napitisha moto wa Bwana, napitisha upanga wa Bwana, napitisha upanga wa Bwana. Sikadari kamando likamaya suke berika, napitisha upanga wa Bwana, napitisha upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana. Nafanya vita na waganga wote, nafanya vita na wachawi wote, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita. Lema sakatari masoketeria mante, nafanya vita. Yeyusha, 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 na yeyusha. Napita kwa moto wa Bwana, napita kwa moto wa Bwana, na wapitia kwa upanga, na wapitia kwa upanga, na wapitia kwa upanga. Lema soketeria mante, soketeria, leka sama katara masoketeria mante, na yeyusha kwa moto wa Bwana, na yeyusha. Wale wachawi wote wakayeyuke, wakayeyuke, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha sasa, na yeyusha. Oni masakatari magadoske, ni masoketeria mante, na yeyusha. Nafanya vita na waganga wote, nafanya vita na wachawi wote, na yeyusha, na yeyusha kwa moto wa Bwana, na yeyusha kwa moto wa Bwana, na yeyusha. Lema sakatari maseketeria mante, lekebe seketeria mante, na yeyusha. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita. Washirikina wote wakaungue leo, naunguza waganga, naunguza wachawi, naunguza washirikina wote, wakateketea kwa moto, wakateketea kwa moto, wakateketea kwa moto, wakateketea kwa moto, wakateketea kwa moto. Teketea, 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 teketea kwa moto wa Bwana. Napita na upanga wa Bwana, napitisha upanga, napitisha upanga, napitisha upanga, napitisha upanga, napitisha upanga. Leke medusa patala mazeketeria mante, rimesuka dari kama ande, likabaya suke telishka, la pasakatali magaando rebosika bari mante, leke medusa ala matia. Napitisha upanga wa Bwana, napitisha upanga wa Bwana, napitisha upanga wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Na yeyusha kila nguvu za giza, na yeyusha, na yeyusha kwa damu ya Yesu, na yeyusha. Lepe seketeria, ora pasakatali kama ande, likabaya suke telisha, na yeyusha. Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Upanga unapita, upanga unapita, upanga unapita, upanga unapita, upanga unapita, upanga wa Bwana, upanga unapita kwa damu ya Yesu. Upanga, upanga, upanga. Naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana kwa damu ya Yesu. Naachilia upanga. Lo sabanda kala maseketeria mate. Naachilia upanga, ule upanga wa Bwana, ule upanga wa Bwana, ule upanga wa Bwana kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga wa Bwana. Nafanya vita, nafanya vita kwa upanga wa Bwana, nafanya vita kwa upanga wa Bwana, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita. Napita katikati yao, napita katikati yao. Ora baseketeria mange, lekebe suka patala maseke, ora masakatalika, ora babara basikataria, leke medusa ala mahante, leke medusa mahante. Na waendea kwa upanga wa Bwana, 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 na waendea kwa upanga wa Bwana. Wachawi wote na haribu nguvu za giza, na haribu nguvu za kichawi, na kuruga seketeria maande ikaya maduke. Yeyuka kwa damu ya Yesu, na yeyusha, na yeyusha kila uganga, na yeyusha. Na achilia moto wa Bwana, na achilia moto wa Bwana. Yeyuka moto, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Moto unapita sasa, moto unapita sasa. Na yeyusha kwa damu ya Yesu, na yeyusha kila uganga, kila uchawi na uganga wote. Na yeyusha kwa damu ya Bwana, kwa damu ya Yesu. Na yeyusha, na kuja na upanga wa Bwana, na kuja na upanga ule. Upanga unayeyusha, upanga unayeyusha, upanga unayeyusha, upanga unayeyusha, upanga unayeyusha. Nafanya vita
wanafanya vita. Lepe sekretari ya magaduska hola basekretari ya mande lika ya basuketari ya watu na yeyusha wachawi wale, na yeyusha nguvu za giza zile, na yeyusha ushirikina ule, na yeyusha na achilia moto wa Bwana. Pokea hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana. Wako malaika mahali hapa. Wako malaika mahali hapa. Malaika wa mahali hapa wakutembelee na wewe. Malaika wa mahali hapa. Malaika wa mahali hapa. Na achilia moto. Na achilia moto. Na achilia moto. Malaika pita. Malaika pita. Yeyusha malaika. Malaika wanapita. Malaika wanapita. Malaika wanapita. Malaika wanapita. Malaika wanapita. Malaika wale wanaharibu. Malaika wale wanaharibu. Nateketeza kazi za giza. Nakataa yale mashimo ya kichawi yote, na haribu kwa damu ya Yesu. Nakataa nguvu za giza, nakataa kila uchawi, nakataa kila ushirikina, nakataa kila uganga, nakataa lepo soka la masekete jamante leke yemesuka pataza leke medusa. Napitisha moto wa Bwana. Moto wa Bwana ukapite. Moto wa Bwana ukapite. Moto wa Bwana ukapite. Zele negedia maande lika ya basuka ora basekete jamante. Kwenye ardhi hii inaachilia moto. Kwenye ardhi hii inaachilia moto. Na igeuza ardhi kuwa moto. Na geuza ardhi kuwa moto. Yeyote aliyelala chini, moto ukawake. Moto ukawake. Moto ukawake. Moto ukawake. Na geuza ardhi hii kuwa moto. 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 Lepa seketeria magatua. Ora baba basikataria. Zele begeduka. Ora mangetero sikataria. Zele bege ando lebosika pariga ante. Zele bege ushka la matisa. Hori mandaka ya basuketeria mante. Leke ye mando lebosika. Na geuza ardhi hapa kuwa moto. Na geuza ardhi hapa kuwa moto. Na geuza ardhi hapa kuwa moto. Na geuza ardhi hii na igeuza kuwa moto. Na geuza kuwa moto. Ule moto wa Bwana, ule moto wa Yesu, ule moto wa Bwana ukapeleke mahali hapa. Na yeyusha uganga, na yeyusha uchawi, na yeyusha ushirikina, na yeyusha kila nguvu za giza waliokamata maisha yako wakakuachia leo. Lepa seketeria mate. Yeyuka kila uganga, yeyuka kila uchawi, yeyuka. Lepe seketeria mate. Na yeyusha nguvu za giza zote, na yeyuka kila uganga, yeyuka kila ushirikina, yeyuka kila uganga, na yeyusha wachawi wale, na yeyusha nguvu za giza zile, na yeyusha. Lepa seketeria hola baseketerishka leke madua kala masaka horiba seketeria mate. Na yeyusha kila nguvu za giza, na yeyusha kwa damu ya Yesu. Na yeyusha kila uganga, na yeyusha kwa damu ya Yesu. Na yeyusha yeyuka kila ushirikina, yeyuka kila uganga, yeyuka kila uchawi, yeyuka. Lepa seketeria manga hola baseketeria maadia. Yeyuka kila uganga, yeyuka kila uchawi, yeyuka kila ushirikina, yeyuka. Na yeyusha kwa damu ya Yesu. Na yeyusha kwa damu ya Yesu. Na yeyusha. Lepa zakataria mate. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Mungu akatokee kwako. Mungu akutunze. Lepa zakataria. Naondoa kila roho za magonjwa. Naondoa roho za mauti. Naondoa roho za giza. Kila uchawi ambao umeagizwa kwako hautakuweza kamwe. Na kuwekea ulinzi. Naweka ulinzi wa Bwana. Ukaishi maisha marefu. Ukamshuhudie Bwana akikufunika. Damu ya Yesu ikakulinde. Damu ya Yesu ikufunike. Bora wa seketeria. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Damu ya Yesu ikufunike. Na achilia moto wa Bwana. Damu ya Yesu ikufunike leo. Pokea ushindi kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Loba sana gahante bosika. Hatua zako unazifungua tena. Damu ya Yesu kufunike leo. Pokea ushindi kwa damu ya Yesu. Leza magadoshke limatia mante. Zoni magadia kala babuske. Hori baseke tosha. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. La paseketeri mahando. Yoko lebosika. Hori gatari la maseketeri mante. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Na yeyusha kila uganga, na yeyusha kila uchawi, na yeyusha nguvu za giza zilizokaa ndani yako zikayeyuka. Pokea uzima leo. Paseketeria mate. Pokea uzima leo. Naweka ulinzi ndani yako. Wachawi hawatakuweza. Naweka ulinzi. Yeyote atakayefanya vita na wewe na familia yako wakateketee na kuwekea ulinzi
kwa damu ya Yesu. Wachawi hawatakuweza, hautalogeka, hautateseka, hautalogwa. Naweka ulinzi kwako na kwa watoto wako, naweka ulinzi na kwako mwenyewe, naweka ulinzi na kugeuza kuwa mwali wa moto. Nguvu za giza kwako zitagonga mwamba, hautalogwa, hautalogwa, hautalogwa kwa damu ya Yesu. Leta seketeri yote, naweka ulinzi kwako. Pokea uponyaji kuanzia leo. Hizo nguvu za giza hazitakuja tena. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Naweka ulinzi kwako. Leta seketeri kama ando. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Sala magadoshe limande, likaya basuke belia maanda, leke besuka. Pokea uponyaji. Naondoa kila nguvu za giza, na yeyusha kila uganga, na yeyusha kila uchawi, na yeyusha kila ushirikina, na yeyusha, yeyuka kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yote yaliyokaa kwako yakayeyuke kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi. Na yeyusha kila uchawi, na yeyusha kila uganga. Leta sakatali mahande, leke yebosika patori la masike. Pokea uponyaji. Leta sakatali, yele mebusa paga mante, zoni mega ande yebosika paga mante. Na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha. Zola magadeshkeli maande bosika, leke besuka. Na achilia radi kutokea mbinguni, na achilia radi ya Bwana, na achilia radi ya Bwana, ile radi ya umeme wa Bwana, ile radi ya Bwana, ile radi ya Bwana. Nashusha radi, nashusha radi kutokea mbinguni, radi kateketezwe. Na hesabu 1 mpaka 5, na achilia radi ya Bwana. 1, na achilia radi. 2, na achilia radi. 3, na achilia radi. Nafungua umeme kutokea mbinguni, na achilia radi. Hela baseke. 4, na achilia radi. Radi kashuke, radi kashuke. Pokea umeme wa Bwana, pokea umeme, pokea umeme, pokea umeme, pokea umeme, pokea umeme. Nashusha radi, nashusha radi. Hela baseke teri kama aje sekele mandoke. Nika basaka tari kama ando. Leke yebesuka pateli. Lama baseke teri amante. Zila magadoa kala basike. Lepete zila magando. Likaya basuke berushka. Lepesuka tariga amande dosika. Ripotosika tariga mande. Leke yebesuka paroshka. Hori magadia mande. Leke besuka patori ala masika. Hora basika darishka. Leke medusa ala mande dosika tarika. Yora baseke derisha. Ira basuka darishka mante. Hora basuka patela. Zele getia maria mante. Zala magadoshe minda. Leke besuka la basika. Leke petezi la magadia. Hora basika. Rohi kaparia. Ye mesuka darishka. Hada baba suka darishka. Hori manda la basika darika. Yora basika diamantes. Rika papa soka talia. Lema suka darishka. Hada baba sika. Hora gamande le basika darishka. Lepe sika diamantes. Lepe seke diamantes. Rika suka diamantes. Teketeza kazi za shetani.
chochote ambacho kimekamata maisha yako kikakuachie leo kwa damu ya Yesu. Lepazakatalishka alamaduse lekepesikatalya madiamante lekepesikatalishka korababasikatalika lekemaduse elemagatiamante zelebegetiamandes rakabasuketeliamante korabasikadarisho alamaduske lepesukadalish lepasukadalish korabasikadalish karabasukadalish nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa lekatali la masuka balishka alamati selika patali la masuka dalishka zoli kabadi ya maantake reparaga suka dalishka alamadusa Kuimbie
Kama sadaka yako njoo mtolee Mungu. La suketelishka aramaduske ila maagadia repelegeduska alamangederishka alabadus tenisa magaadia maante zelishka alamaantis Bwana Mungu, nashangaa
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inaachilia uzima kwa Yesu. Asante na pigana na ile roho ya mauti na Yesu anatenda zoni mazuri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna ugonjwa tena, hakuna ugonjwa tena. Lepasuka na achilia nguvu, na achilia nguvu. Toeka nguvu, toeka uganga, toeka uchawi, toeka ushirikina, nguvu za kutembea bila kutembea. Hii miguu naikomboa kwa damu ya Yesu, hii miguu naikomboa kwa damu ya Yesu. Yesu kama leke Yesu kama moshka alama za katia miguu yake kapate nguvu za kutembea tena. Mamlaka ya jina la Yesu, hizi nyayo zikapate nguvu ya kutembea tena. Na achilia nguvu kwenye nyayo, na achilia nguvu kwenye nyayo. Asuka taliza bebe roska katika mano bebe suka jarishka, nyayo za miguu yako zikapate nguvu katika jina la Yesu. Reparoska katika regemerusa alamatia mante zeni magadushka alamatia mante, nyayo za miguu yako zikapate nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyayo za miguu yako zikapate nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Yesu kama matia rebe rosta adata riabasika, naweka nguvu kwenye nguvu. Roho ya basaka magoti yako yapate nguvu kwa damu ya Yesu. Magoti yako yapate nguvu. Yesu kama pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Yesu kasika rebe suka kia sura hii naitoa roho ya mauti na rudisha ufahamu wako kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa damu ya Yesu, utaishi maisha marefu ukimshuhudia kwako. Na achilia uwezo wa kutembea kwako. Roho Mtakatifu muokoe huyu. Roho Mtakatifu anakwenda kukuokoa. Roho Mtakatifu anakwenda kukufungua. Roho Mtakatifu amelaye mema. Losika ramadia lebe roska za kila mande rekebe suka paroshka alamatika lemateria lebe suka paroshka. Na ikomboa tumbo hili kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa mamlaka jina la Yesu. Repa saka tarishke lematia mande na kukomboa leo. Narudisha ufahamu wako, narudisha akili zako kwa damu ya Yesu. Pokea uwezo tena, pokea nguvu tena, pokea nguvu tena. Repa saka tani madosi, pokea nguvu tena kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu tena, pokea nguvu tena, pokea uwezo tena, pokea nguvu tena, pokea nguvu tena. Lepa saka tani masoka tarishka rebe mando rebe sika paroshka rebe medusa ala madia mante rebe mesika tarishka. Miguu yako kapate nguvu kwa damu ya Yesu. Naona tumaini kwa Bwana, naona kitembea tena, naona kitembea tena kwa damu ya Yesu. Afya yako na ikarejee tena, afya yako na ikarudi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Lesakatali masuga paroshka ilamande rekebesuka paroshka alamatia mande ripesuka talishka rapasoke terishka alamatia pokea nguvu kwa damu ya Yesu.
Pokea uwezo wa kutembea tena. Yesu kama Maria, pokea uwezo wa kutembea tena. Pokea nguvu za kutembea tena kwa damu ya Yesu. Pokea uwezo wa kutembea tena. Pokea nguvu za giza zilizokamata mguu wako. Le pasoke dirisha. Pokea uwezo tena. Pokea nguvu tena. Pokea uwezo tena. La pasoke dirisha ala Maria. Pokea uwezo tena. Pokea nguvu tena ya kutembea. Pokea nguvu tena. Pokea uwezo tena. Na ukatembea kwa damu ya Yesu. Aliyekamata maisha yako akayeyushwe kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Yesu kama Maria. Ile roho ya ukiwete na iondoa leo. Roho ya ukiwete na iondoa leo. Roho ya kukosa na iondoa leo. Pepo na ukiwete. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa damu ya Yesu. Toeka kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa imani uisha damu ya Yesu nakuita rejea kwenye mwili wako, sio wa kwako. Mwili wako uliisha na umeumbwa kwa mfano wa Bwana. Kwa jina la Yesu ukatembea, umeumbwa kwa mfano wa Bwana. Huu mwili sio wa kwetu, umebadilisha desturi magharibi ya karata na rejesha mwili ule uliostahili miguu yako na ikapate nguvu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Kuna wale wanaomba atuombea. Wale wanashinda wanaombea. Wote tuko vizuri. Damu ya Yesu iwafunike sana. Unapokuwa unaacha kuomba, nguvu za giza zinakuwa zinaingia sana kwa watu. Ukiacha kuomba, ndio kusema hicho washirikina ni wengi sana. Kwa hiyo usiache maombi. Usiache maombi kwa sababu washirikina ni wengi sana. Watu wengi wamesema na wachawi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi Jumapili tuko na ibada hapa Sabato. Na tunaanza ibada ya maombi. Ukihudhuria maombi mara 2, mara 3, mara 4, shetani anakaa mbali na wewe. Hata kingine ukiachana na mambo ya kidunia, shetani anakaa mbali na wewe. Kuna watu nilisema hamtakiwi kuza maombi. Zura nilisema hiyo ndio hapo. Kuza maombi kuna siku ya kuvuna wengine. Sababu mtego uliopangwa, nilisema mtego uliopangwa wewe uchukue. Sasa vita bado kule ipo. Sasa ukikaa ukapotea, hatari sana. Kuna siku ukajikuta umekamatwa na nguvu za giza huko, alafu ndio biashara imeisha tena. Kwa hiyo sasa usipasema kwa hiyo unakuja sasa nafasi ndio sipite wiki ijayo. Basi maneno ukiacha tu kuna unaona usipoteza nafasi ya kanisa. Wachawi acha kusimama watu mpaka kisha wametimiza mambo yao. Kwa lazima sana kuwa unaomba. Na kitu kingine pia ikiwa inahudumia, nikisema namuona mtu ana shida fulani, kama shida hiyo unayo, wewe unatoka
Wengi nikiona vitu Mungu akinisemesha na mtu anaomba tumbo, mtu anaomba mguu, watu wengi wanaogopa anaamua kukaa. Ndio uponyaji ukiwaangalia watu, biashara imekwisha. Ndio uponyaji ukiwaangalia wewe na nafsi yako. Na watu wanasumbuliwa na nguvu za mizimu. Nguvu za mizimu hizi ndizo ambazo zinawashikilia nyinyi. Sasa kawaida ya mizimu iko hivi. Mizimu huwa ni mtindo, inakaa pembeni kwanza inaangalia. Sasa ibada tu inakuja. Na mizimu na kawaida ya kumchukua mtu inaamua tu hapo hivi. Nipeleka sababu yote inaweza ugonjwa tu, mshtuko mtu anaondoka. Naumia sana kuona mtu anakufa kabla ya wakati wake. Naumia sana kuona mtu anakufa kabla ya wakati wake. Na mtu anaondoka katika umri wa kawaida. Ni hatari sana. Kwa hiyo hakikisha maombi ndio msingi pekee utakao kufanya wewe uwe salama. Nisikilize kitu kimoja. Ukiamua kuungana na wachawi na wewe ukawa mchawi, hasara yake ni kwamba kuna siku tu wachawi wenzako pia watakutendea mabaya, utabidi kwa kutoa sadaka. Ni heri ukimbilie kwa Mungu leo. Alafu ukimbilia kwa Mungu, Mungu atakuokoa sana. Sawa? Ni heri usimame na Mungu 100% kwa sababu shetani hana mchezo na wachawi hawana mchezo. Cha kwanza, ukitaka usisumbuliwe na nguvu za giza, hakikisha umeokoka. Kuokoka maana yake nini? Kuokoka ni kitendo cha unampokea Yesu moyoni mwako, alafu unaachana na mambo yasiyofaa. Unaacha mambo ya anasa, unaacha mambo ya dunia, unaacha mambo. Amua kuishi maisha matakatifu. Sasa watu wengi mnaombewa, mnafunguliwa, kosa mnaolifanya ukitoka tu mahali hapa, mkirudi mambo yale mnaendelea nayo, michepuko mnaendelea nayo, mnaenda gesti, mnaenda mambo ya kidunia, uzinzi, tamaa. Hiyo ni hatari sana. Ndio maana watu wengi bado mnavamiwa na nguvu za giza, bado mna marafiki ambao ni wa kishetani hawafai. Achana na marafiki wasiofaa. Marafiki wanaodanga, achana nao. Wanashinda baa kwenye magesti, wengine wanajiuza mili yao. Achana nao, hawatakupa faida yoyote, kwa sababu faida watakayokupa wale ni siku tu shetani ametaka nafasi, amekuchinja, umekufa. Ukifa biashara imeishia. Leo nilikuwa nawaambia watu, nawaambia kwamba kuna dini zinafanya maombi eti kwa ajili ya wafu, eti kwamba sijui sala sijui ya marehemu wakifanya sijui nini. Hiyo sala ni bora tu uende uwanjani ukafanya mazoezi, huko matikiti ukimbie, haina maana hiyo. Yaani ukisha kufa tu pale kuzika, hata wangejaa wachungaji hivi, ustazi hivi, hata wangefanya dua, ile dua inaishia pale kabrini, haifiki popote. Mungu anakupa nafasi ya wewe ukiwa duniani hapa. Ukifa ndio basi. Ukicheza vibaya na dunia ukaenda, biashara imeisha. Usitegemee kwamba eti kuna dua, eti uko kule motoni, eti akukutoa, eti adhabu ya kaburi ipungue, eti utoke ndio uende kwa Mungu rahisi hivyo. Hiyo haipo, kama mambo ya kweli haipo. Ukifa wewe, kama ni wa Mungu ni wa Mungu, kama ni motoni ni motoni. Sasa Mungu anatoa chance ya maisha ukiwa duniani. Kinachofanya watu wengi wanateseka leo ni dhambi. Dhambi zimekuwa leo ni maisha, ni hatari sana. Kwa hiyo dhambi leo zimekuwa ni maisha ya kila siku, ni hatari sana. Ishi maisha matakatifu. Mbona tu inawezekanika? Kuishi bila kuzini inawezekanika, kuishi bila kunywa pombe inawezekanika, kuishi bila kwenda baa inawezekanika, kuwapunguza marafiki wasiofaa inawezekanika, kuwa mwaminifu inawezekanika, kufunga inawezekanika, kuwa unaomba inawezekanika. Ni heri wale wamtumainio Bwana, maana wao ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Ndio Mungu anasema hivyo. Sawa. Yesu hata kama unakuja leo, uwe na uhakika mbinguni unaenda. Yesu akija leo, je, Mungu akiamua kuja leo, je, mbinguni unaingia au ndio wale ambao watakataliwa? Ni hatari sana.
Na kuna mabinti mpo hapa mnakunywa pombe, ni hatari sana. Na binti mpo hapa umri wenu mdogo sana, mnakunywa pombe ya nini? Wakina mama mpo hapo wengi walevi, mnakunywa pombe, ni mbaya sana. Sawa sawa jamani, achaneni na hivyo vitu. Pombe hata kama ungekunywa lori zima, hata kama wakakusifia amemaliza konywa mbili peke yake, huyu binti yuko vizuri, halafu halewi. Unasemaga halafu halewi, ana kichwa kizuri. Haya sawa. Mimi pombe, huyu maliza bila zako. Chakua meza. Lakini kuna siku utaenda utapima, utaambiwa bwana, figo ya kushoto imeoza. Nani ndugu yako akupe figo leo? Hata wale unaowapenda watakataa. Hata mama yako aliyekuzaa atasema, wewe. Sitoi figo. Utakufa mwenyewe peke yako. Umesosifiwa. Maini yatakufa. Lakini unapokunywa pombe, Roho Mtakatifu anaondoka. Usinywe pombe. Usicheze muziki, usiende kwenye mabaa. Usionekane huko. Usichepuke, usidange, wana maisha yako vizuri. Fanya kazi. Wale ambao tunafika migawani, nimeona kuna nani kule. Lecho nani mwingine? Nani mwingine? Budi nani budi? Suzi. Suzi. Ndio mnafika wapi mgawani sana? Sasa mimi mgawani pale nitawauliza, wao naangalia, nitawauliza mwisho wa siku nitahitaji kuona nimepiga mgawa mgao umewasaidia nini baada ya kupika. Nitawauliza hadi nimesikia. Sababu una mtikio kwa mtu mmoja. Unajua kwa mtu ambaye na yeye hana hela. Sio hivyo, yule hana hela. Hela nzuri. Hela. Sawa. Basi utafikia bado mnafika wale. Ila target yangu na maana yangu ni hivi. Cha kwanza. Maana yangu ni hivi. Unapokuwa unafanya kazi, yote hapa mnafanya kazi. Mtapata kazi sehemu nyingine na mgawa mtu kupata kazi. Hakikisha pesa yako unayoifanyia kazi inakuletea manufaa, inatunza hela. Mzeni hela ni wapi? Msitumie hela zote, mzeni hela. Na unapopata kazi mahali, nisikia Lecho, na nisikiliza vizuri, unaangalia mtoto mwenzako. Tazama angalia. Unapopata kazi mahali, cha kwanza inabidi mnakuja hapa mnasema tuombee mpaka kazi sehemu fulani. Sikujua kama hapa nafika mahali najua unajua changamoto kubwa watu wengi hamjui maana ya baba wa kiroho. Maana yake yeye anakusimamia katika ulimwengu wa roho ili ufanikiwe. Mimi unaponiona hivi, sifanyi kitu mpaka nimepigia simu babangu wa kiroho, baba nataka kununua sijui nini, nataka labda kununua vyombo, naomba unitamkie baraka. Atasema mwanangu kafanikiwa kwa kila eneo. Baba nataka sasa hivi nifanye kitu fulani. Atasema ndio. Sasa nyinyi mnafanya tu vitu. Mimi nafanya kitu, ndio nafanya kitu. Wewe unasafiri. Sawa, sema. Sasa piga simu na bangu jinani. Bwana, mtumishi nasafiri na kuombea. Katika jina la Yesu safiri salama. Sawa, kwenda vizuri. Lakini sasa wengi wanaondoka kwa mpigo. Na nitafuta ipole hivyo yani. Sawa, wanaenda shida. Nenda Tabora. Kwa mdogo utakao siku tatu, sita kwetu. Unakuja mtumishi wa Mungu kwenye safari, naomba niombee, naenda kwa mdogo au kwa shangazi huko kule.
nimepata kazi katoto, naenda kule, basi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu kambariki kule akaonekane. Unaenda pale, unapoingia katoto pale kwenye lango pale, wachache wanakumulika na baraka za watu, atumwezi huko kitapita. Unaamka asubuhi, unafanya kazi za watu tu, biashara pia inakushinda. Amina. Lakini uwe na Mungu sana, ndio utaweza kushinda. Kama ufuati kanuni za roho, utazidi kuumia kila siku. Wachawi wanaweza kumchukua hata yule mtoto kesho, akiamua kumchukua mtoto. Unakuta mtoto ananyonya, anabadilika rangi, anaanza kuwa blue, utasema kwa hiyo kimbia na Mungu lukula. Ndio kwa anakuambia hewa imeisha. Inabidi ende kitete. Mama inataka laki tatu ya kitete. Basi unalipa tu hospitali fanya mikono hivi, mtoto wa siku nyingi sana. Lakini akimleta mtoto huyu kanisani, tukamuombea sana. Manake malaika wanamlinda mtoto. Mchana kimsogelea anapita, kuna moto unakuwa moto unawaka, mtoto anawaka moto. Mtoto kijaribu anapigwa na shoti ya umeme, shii. Ana nguvu ya Mungu. Lakini kuna mtoto mweupe anaweza kuchukuliwa akapelekwa chooni akalazwa chini. Ana nguvu ya Mungu. Amina. Lakini kuna watu hawajui. Amina. Kwa hiyo watoto wako wote hakikisha unaweza kwenye ibada tunaombea. Kuna watu wana watoto lakini bado hawajabarikiwa bado. Kubarikiwa mtoto wako unapata mafuta, mimi napata mafuta na naombea ulinzi. Nikitamka maisha yake yote, hata kufa kwa ajali, hapi kwa ajali kwetu. Wachawi wanawawinda watoto kwa sababu watoto kama hawa damu yao bado haijichanganya. Mchawi ukimwekea damu ya mtoto na ya mtu mzima, anachagua ya mtoto kwa sababu ya mtoto haina mambo mengi. Ya mtu mzima mara ina uzinzi, utapeli, aliyekula watu, alizulumu, yaani damu yote. Ile kwenye uchawi hainudi vizuri, anachagua ya mtoto wako sasa. Amina. Ndio maana nasema watoto sasa wao wote wanaombewa. Sawa sawa? Amina. Waleteni watoto waombewe. Amina. Magonjwa yanaweza yakaja kichao. Kama ni mtoto mwenye msafiri yule alifariki, leta nikuonyesha. Mtoto alifariki mzuri, ana kilo zake ngapi? Yaani ndio kama kabisa alialisha kaida. Mimi wachawi wanamsiana. Wakilenga ni wewe tu na utakutana ndio kwenye ibada unachelewa, ni wewe tu unasiana. Kwenye kikao wanawahi mapema. Saa 6 na dakika moja tu kengele yao inalia, wako pale. Wanatokezea tu kama mapaka kama mbwa. Unaona mapaka yanatembea, unasema papa huyu kama anawahi kikao, anakimbia kabisa kama. Amina. Amina. Wewe kuniona hapo aliyosikia. Leo naye. Wewe na mmoja aliyosikia. Nikiuliza akasema kana kwa shingo. Fulani kwa kwenye maombi amesema yeye haji leo. Nini ajisikii vizuri. Lakini sokoni na yule anaenda kununua sokoni. Amina. Mungu awatie nguvu sana. Jana Jumapili karibuni nyumbani. Walete watoto nyumbani. Jumanne pia na Ijumaa kama kawaida. Mambo yanaendelea vizuri. Mungu abariki, tunaenda ndani ya Bwana. Wewe kwa wengine wote Mungu abariki, tumaliza leo mapema. Usifike nyumbani kwenu, usifike usiku kwenu. Sawa. Ndio ndani ya Bwana, Mungu abariki sana. Agata God.
Baba, katika jina la Yesu tunaachilia nguvu ya Mungu kwenye haya maji. Mungu uliye hai, maji haya yakakomeshe wagonjwa, maji haya yakafukuze wachawi, maji haya yakafukuze waganga, maji haya yakalete amani, maji haya yakasababisha uponyaji. Geuza maji haya kuwa maji ya uponyaji, maji yaliyopakwa Roho Mtakatifu. Maji haya yatakapofika mahali popote pale, nguvu za giza zikayeyuke na uchawi ukatoweke na magonjwa yakaondoke. Mahali ambapo maisha yameharibika yakafanyike kuwa mazuri, yakatengeneze kila sekta katika jina la Yesu. Moto wa Mungu ukaingie ndani ya maji haya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yatakapotumika kwa chochote yakalete matokeo ya mbinguni ambayo Mungu ameyapanga. Amen. Nitaka niseme wewe agana na Mungu mtakuja usafi tukasaidia kufanyia wewe. Sangapi mpaka kuna nini? Nenda kula msibani.